Kauli yangu kwenye mchezo huo, kauli yangu ni ya masikitiko. Tumekosa mchezo huo, lakini kuna chembe chembe ambazo za taarifa hata kutoka kwa wahusika kwamba sisi tumeshiriki. Kwa majina naitwa Kamwanga Tambwe, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma Faru. Tulikuwa na vikao viwili, kamati ya utendaji ya Faru, lakini pia na mkutano mkuu wa dharura wa Faru. Madhumuni makubwa ya vikao hivi ilikuwa ni kupitisha wajumbe wa kamati ya vyombo vya haki ambao watafanya kazi zinazohusiana na hizo kamati zao, na kamati hizo ni kamati ya nidhamu, kamati ya uchaguzi, kamati ya maadili na kamati ya rufaa. Kwa hiyo baada ya kufanya mawasilisho kwenye mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wameridhia na wamezipitisha kamati ambazo wajumbe waliopendekezwa. Kwa hiyo kamati hizo sasa zitafanya kazi rasmi baada ya kupata baraka za wajumbe wa mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba ya Faru ibara ya 45. Ujumbe wangu kwa wadau wa soka mkoa wa Ruvuma, kwanza ni kwamba tuelewe timu yetu ya Songea United ambayo inacheza ligi daraja la kwanza imebahatika kuendelea kusalia katika ligi hiyo, na katika msimu unaokuja itacheza kwenye msimu huo. Niwaombe tuendelee kutoa support na ushirikiano ili na sisi mwakani timu yetu iweze kupanda daraja kwenda kwenye Premier League. Tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo kwa kuwa wamoja na kushirikiana na kutoa hamasa kubwa pindi timu yetu hasa inapocheza nyumbani, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi na kuhakikisha tunajikusanyia kila pointi 3 tunapochurumia uwanja wetu wa nyumbani wa Majimaji. Kauli yangu kwenye mchezo huo, kauli yangu ni ya masikitiko. Masikitiko kwa sababu huo mchezo ulikuwa tunataraji ungechezwa hapa hiyo tarehe 18 mwezi wa 6, lakini kwa sasa hautoweza kuchezwa tena katika uwanja wetu wa Majimaji. Kubwa ni kwamba bodi ya ligi imetoa sababu uwanja wetu wa Majimaji haumo miongoni mwa vile viwanja vilivyoorodheshwa, lakini kutoa rai, sisi wadau, viongozi na watu wote wa mkoa wa Ruvuma tushikamane, tujenge umoja, tuwe wamoja ili kuhakikisha tunapokuwa na jambo letu tunafanikiwa. Tumekosa mchezo huo, lakini kuna chembe chembe ambazo za taarifa hata kutoka kwa wahusika kwamba sisi tumeshiriki, wakazi wa mkoa wa Ruvuma kwa namna moja ama nyingine, kuweza kukosa huo mchezo. Kwa hiyo hilo si jambo jema na wala hatutofikia yale mafanikio, kwa sababu wengi tumekuwa tukipenda timu zetu zifike kwenye ngazi ya juu na hasa Premier League, lakini hatutoi ushirikiano na kushikamana kuhakikisha kwamba timu ambazo zina nafasi ya kuweza kufanya hizo tunazisapoti katika kiwango cha hali ya juu ili ziweze kufanikiwa. Majina naitwa Abdullah Omar Abdalla, ni katibu chama cha mpira mkoa wa Ruvuma. Kamati tendaji imepitisha kamati za kudumu ambazo zitaweza kusaidia vyombo na kuendeleza, nafikiri mpira wetu sasa uweze kwenda kwa mtiririko wa ibara ya TFF. Kamati za kudumu zipo za aina 3, ni kamati ya fedha, kamati ya ufundi vijana na mpira wa wanawake, na kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi, wajumbe wake ni kama ifuatavyo: Godrav Chumi, huyu ni makamu mwenyekiti, lakini sasa ndiye atakuwa mwenyekiti wa hii kamati. Lakini kuna Jumbe Ali, huyu atakuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya fedha. Abdullah Omali atakuwa ni katibu, Christopher Marwa atakuwa mjumbe, na Osamuraya atakuwa
mjumbe. Kamati namba 2 ni kamati ya waamuzi. Joseph Mapunda mwenyekiti, Juma Gandi makamu mwenyekiti, Arfaxad Mtete ni katibu, Yusuf Sakire huyo ni mjumbe na Rajabu Mrope ni mjumbe. Kamati ya ufundi, vijana na maendeleo ya wanawake. James Muhagama atakuwa mwenyekiti, Rashid Ruena atakuwa makamu mwenyekiti, Godfrey Mvura atakuwa katibu na Chazi Haure mjumbe, John Kabisama mjumbe, Andrew Matambi mjumbe, Francis Kasembe mjumbe, Zainab Nunduma mjumbe, Joanita Kabunga mjumbe, Mzain Shahani Mzain mjumbe, Aziza Abdalla mjumbe, Happy Sawani mjumbe. Lakini pia mkutano mkuu umepitisha vyombo vya haki ambavyo nafikiri lazima viweze kuwepo ili haki iweze kutendeka. Pengine unaweza ukaona haujatendewa haki, then unakwenda kwenye hivi vyombo ili kutafuta haki yako. Kamati hizi zipo 4. Edmund Mnyamani huyo ni mwenyekiti wa kamati hii na pia ni wakili msomi. Joel Manyanji huyo ni katibu. Ajaba Chitete huyo ni mjumbe na inayofuata ni kamati ya maadili. Edmund Michael huyo ni wakili msomi, mwenyekiti wa kamati hii. Anayefuata ni Redas Komba huyo ni wakili msomi, ni makamu mwenyekiti. Humphrey Miranzi huyo atakuwa katibu na Michael Mbano mjumbe. Said Ngwaya huyo pia ni mjumbe. Kamati ya rufaa atakuwa ni Msubir Mwampeta huyo atakuwa mwenyekiti. Hussein Hamidu huyo atakuwa makamu mwenyekiti. Nasor Suleiman huyo ni mjumbe. William Igodera mjumbe na Miss Richard Chirada huyo ni mjumbe. Kamati ya uchaguzi, Teresia Mbawara wakili msomi mwenyekiti. Merkiur Negala huyo atakuwa makamu mwenyekiti. Ali Ulede atakuwa katibu. Carlos Chaula atakuwa mjumbe na Agaton Garioma atakuwa mjumbe. Nafikiri hizo ndio kamati zetu za vyombo vya haki, lakini pia kamati zetu za kudumu.